Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Ezekiel Machogu, Chief Whip wetu katika bunge Mheshimiwa Silvana Sosoro, mbunge wa sehemu hii Mheshimiwa Steven Mokaka, marafiki wangu walio hapa Mheshimiwa Nyamoko, Mheshimiwa Cherusha, Deputy Governor wetu Bwana James Kesami, nominated Senator Rene Nyagarario, na pia Treasurer wetu Mheshimiwa Nyakundi, viongozi wengine ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali ya serikali kama Mheshimiwa Walter Nyambati, mwenyekiti wa GDC, na all professionals walio tuunga na sisi leo, County Commissioner and your security team, viongozi wa kanisa, waheshimiwa MCS, MCA wa area hii, na washiriki wa Kristo wenzangu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Miamore. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, mimi nashukuru sana kwa sababu kikao hiki ni kikao kubwa na iko na lengo ya kuweza kuchenga mahali hawa Wakristo wataweza kuendeleza neno la Mungu. Na sisi tukiwa Wakristo hatuna mpaka. Na leo nilikuwa mgeni wa heshima kule Igonga Catholic. Lakini waziri akaniomba kwamba tuanzie hapa tukielekea huko. Kwa hivyo mimi nimekuja kama mgeni nikisindikiza mgeni wa heshima wa leo, waziri mwenzangu. Nikiendelea hapo, Waziri Ezekiel Machogu ni waziri wa heshima sana, kwa sababu wakati rais alipounda baraza lake la mawaziri akaonelea vizuri kumteua waziri Ezekiel Machogu kwa hii mambo ya elimu, sababu tunaelewa na kufahamu kwamba tukijenga, tukitaka kuendeleza nchi hii, na hii nchi yetu ya Kenya inaheshimika pakubwa sana kwa sababu ya wafanyikazi ambao wamehitimu, wamesoma na wako na elimu na wako na special skills. Kenyan labor force, and I was minister for labor, is respected because of the skills and reskilling of our labor force. Waziri Ezekiel Machogu is holding a very important docket, because without education, we as a country are lost. The future of our country is right there in our classrooms, right there in our universities and our tertiary education, our tertiary institutions. Na nyinyi watu wa Kisii mko na bahati kubwa sana. Nimetembea hapa sehemu hii na nikaona shamba zenu zimepunguka, imekuwa kidogo, and it will require people with extra knowledge to create and get value from this very small land. Kwa hivyo mheshimiwa waziri akiwa anashikilia wizara hiyo ya elimu, ametusaidia sisi wote kama taifa la Kenya. Mnajua tulianza uongozi hii ya Rais William Ruto tukiwa na shida na CBC. Hapo mbeleni watoto walikuwa waende secondary school wakiwa na miaka sita. Na kweli huyo mtoto wa miaka sita ataweza can he manage himself in high school? Ataishi vipi? Unasikia mtoto hapa kutoka hapa Nyamira ameitwa kule kwetu Kisanana. Sijui kama watu wangapi wanajua Kisanana hapa hii. Na kama nyinyi hamjui, mtoto atafikaje kule?
Kwa hivyo waziri alikuja na mpango ya serikali ya ku the junior secondary school be domiciled in our primary schools. And I think that was a powerful policy statement by the Ministry of Education under the leadership of CS Ezekiel Mashomo. So as a country, we have steered clear. We have steadied the ship, and the education sector is now back on track. Kenya is back on track. Kisii University, one of the leading national universities, closed all the branches in Baringo, in Nyamira, and many other places because of the management of our education sector. I am happy today to listen to the Vice Chancellor of Kisii University speak to you very confidently. Hata kama sikusikia, nimeona. Hata kama sikusikia, I saw the reaction from the people that Kisii University is back on track and is going to go places because of the leadership at the Minister of Education. Kwa hivyo, mimi nimekuja hapa kwa heshima hiyo ya Mheshimiwa Waziri kwa sababu ametushikilia, ameshikilia wizara hii ya elimu ndio Wakenya watoto wetu waweze kupata elimu. Most of us in this tents, I don't know your fathers, I don't know your mothers. Baba ya Osoro, sijui ni nani. Nyakudi, Nyamoko, Jerusha, and even Kesami. I don't know your fathers and mothers. But just because you had an opportunity to go to school, you are now honorable leaders in Nyamira, in Kisii County, because of education. So vile Mandela alituambia, education is the only equalizer. This minister has the singular responsibility to equalize the whole country through education. Huyu waziri, even after cabinet meetings, unaona kila wakati, sometimes we even almost shy, anavuta mkono ya rais, anasema, the capitation has not been released. The capitation has not been paid. He is persistent, consistent.